Mimi ni kwa jina naitwa Jonas Karokora, ni mkurugenzi wa Charity Kuku Farm. Hili ni banda tumejenga la kuku 1300 eneo la Sakina Silentine. Tuingie ndani tuone local cage yake ikoje. Hii ni tunaita local cage kwa sababu tunatumia mbao. Ni banda ambalo tunaweza kuchukua kuku almost kuku 1300. Hapa tuna feeder, tuna viota mbele kwa mbele. Kuku akitaga hapa inatirika mpaka hapa. Pia tuna step 3, tuna step ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hapo tuna partition, kila partition moja hapa tumesema tutaweka kuku 15. Hii ni mita 1.5, tutaweka kuku 15 ambao wanaweza kula upande wa huku na upande kule. Kuku akitaga tunaokota yai huku. Kwa hiyo ni cage ambayo tumedesign kutoka Charity Kuku Farm. Tunatumia nafasi ndogo. Ukiangalia banda letu ni mita 10 kwa mita 3.5. Kwa hiyo minimize eneo lakini tumeongeza thamani kwa ajili ya banda la kisasa. Charity Kuku Farm tunafanya hiyo, na pia hiki ni sehemu ya chakula, sehemu ya mayai. Twende huku nionyeshe sehemu ya maji. Tukiangalia upande wa huku kuna maji automatic. Kuku akigusa hivi anakunywa maji. Hizi tunatumia nipples. Kwa hiyo hatuna haja ya kuosha vyombo na nini. Kuku watakuwa wanakunywa maji kwa urahisi, wanakula chakula kwa urahisi. Kwa hiyo unaweza ukatumia banda hili ukiwa unaweka chakula asubuhi, unafunga banda lako unarudi jioni. Tunaweka mabati ya mwanga kwa ajili ya transparent nzuri. Sehemu hii ni sehemu ya kinyesi. Kuna draw ambazo tutaziweka kwa ajili ya kudaka kinyesi. Kwa hiyo kinyesi cha banda la juu linashuka hapa, tunazitoa tunamwaga kule nje. Kwa hiyo kwenye usafi ni rahisi sana na kuwahudumia ni rahisi sana. Hii ni local cage ya kuku 1300. Tumeijenga eneo la Sakina Silentine Arusha. Tunajenga sehemu mbalimbali, tumeshajenga Mwanza, tumejenga Mbeya, tumejenga Tunduma, tumejenga Dodoma. Tunawakaribisha wadau wetu wote watembee na Charity Kuku Farm. Tutumie nafasi ndogo kwa ajili ya kujenga banda imara. Twende tuwaonyeshe kwenye maji. Tunatumia matenki kama haya ambayo hii hapa maji yanatoka automatic, yakija yanajifunga automatic. Kwa hiyo hatuna haja ya kuweka maji. Ukifungulia maji peke yake, ukifungua maji kule yanakuwa automatic. Yakipungua tu kwenye nipo yanajaa yenyewe automatic. Huu ni mfumo ambao tunafunga kwenye mabanda mbalimbali, hata mabanda ambayo yako chini tunafunga mfumo wa maji, na tunajenga kuanzia msingi na kumalizia. Charity Kuku Farm pia tunashauri biashara ya ufugaji. Tuna vifaranga vya aina zote. Charity Kuku Farm pia tuna supply vifaranga vya aina zote. Tuna vifaa vyote vya incubator kama controller, tuna motors, cheni, na pia tunauza hizi nipples. Pia kutokana na uhitaji wa kwamba tunafunga automatic, tuna nipples za pig nipples zipo. Tunafunga mifumo hiyo yote kwa ajili ya kuepusha gharama za kuosha vyombo na kuosha banda kila siku. Pia Charity Kuku Farm tuna design sehemu mbalimbali. Ukiwa na eneo dogo tunatengeneza mabanda kuanzia kuku 200 mpaka kuku 100,000 tunatengeneza. Karibu tukushauri, tukuongee na sisi. Tutashauriana, tutaongea kwa namba ambazo zinapita hapo kwenye screen. Kwa lugha rahisi unaweza 06547373 utatupata Charity Kuku Farm. Tunapatikana jijini Arusha, ndio tuna headquarter, lakini tuna ofisi yetu Dar es Salaam pale Tegeta Nyuki. Pia tuna sub office Mwanza pale, tuna ofisi Mwanza pale Nyakato pale. Kwa hiyo tunapatikana mikoa yote. Ukituhitaji tunakuja, tunafanya kazi mikoa mbalimbali. Karibu Charity Kuku Farm, fuga kisasa na Charity Kuku Farm. Kuna quotation ambayo tunafanya online, kuna zingine tunafanya katika physical kwenye eneo la site. Tunafika, tunafanya kazi sehemu yoyote, mkoa wowote, wakati wowote. Tunashauri kwa jinsi ya kuanza moja. Kwa hiyo tunatoa elimu ya ufugaji. Sio kwamba tunajenga banda peke yake, tunajenga elimu ya ufugaji kwamba unaanzaje, brooding zinakuaje. Pia tuna system ambayo tumeintroduce juzi kwamba
kwenye brooder tunaweka system ambayo ni automatic. Joto likizidi inazima taa, likipungua inawasha zaidi ya taa. Hizo tunafunga kama kwa wateja mbalimbali, wateja ambao wana vifaranga vingi kuanzia 1000 kwa ajili ya kuzuia interaction za mwanga. Kama unatumia umeme tunafunga hizo automatic pia. Kuna njia mbalimbali za kuanza. Sasa sio mpaka uanze idadi kubwa, unaweza kuanza kidogo, lakini mara nyingi tunaanza na elimu ya ufugaji. Ukishapata elimu ya ufugaji ni vizuri sana kuweza kuanza na kupata mtaji wa kuanzia. Elimu ndio kila kitu. Ukishapata elimu, ukajua unaenda wapi, unatoka wapi, naenda vipi. Watu wengi sio kama wana mtaji, hawajui waanze nini, wafuende wapi. Kuna semina ambazo tunazitoa mikoa mbalimbali. Pia tuna vitabu vya kuanzia vya ufugaji vya kusomea nyumbani. Pia kuna watu ambao wanaweza kwenda semina, waweze kusoma vitabu. Tunaenda majumbani kwao, tuna appointment zao. Tunafundisha pale nyumbani kwao kwa vitendo, wanajua jinsi ya kuanza kufuga. Pia kwenye hii channel yetu ya Charity Kuku Farm anaweza kupata jinsi ya kuanza ufugaji. Jinsi ya kupata masomo kila siku, ana subscribe channel yetu, anagonga ile kengele ili kila kinachopita kwa ajili ya Charity Kuku Farm anakipata. Gharama ya semina mara nyingi tunatoa shilingi 10,000 kwa kila mtu. Lakini pia kama una uwezo wa kuchangia shilingi 10,000, unakuja unaongea na uongozi tukiwa kwenye semina, unaweza kuingia kwenye semina. Pia masomo haya kwenye YouTube unapata bure kwa jinsi ya ufugaji. Ukisha subscribe channel yetu unapata masomo hayo bure. Tunashauri wafugaji wajenge banda bora, maana ukitaka kufuga kibiashara lazima uepushane na magonjwa mengi. Kwa hiyo tunasema ili banda local cage kama hili, tunaona kwamba tuna vyombo vya kisasa, tuna vyombo vya chakula vya kisasa. Pia kuku wetu wachangamani na kinyesi. Asilimia kubwa ya wafugaji ni kwamba wanapoteza kuku kwa ajili ya magonjwa mbalimbali kwa sababu ya kuku kufugia chini, kama Cordiosis, Typhoid, Salmonella, kwa ajili ya hivi vitu, kwamba wao wako aware kwa ajili ya usafi wa vyombo vyao. Ukiangalia banda letu kwamba chakula hakiwezi kuchafuka kwa kinyesi, maji hawezi kuingiwa kinyesi, na kuku hawezi kugusa kinyesi. Pia faida kubwa ambayo banda letu la local cage, kuku hawezi kudonoa mayai. Mayai yanakuwa chini, inakuwa huku, kuku wetu hawezi kudonoa mayai. Kwa hiyo mayai hawezi kupotea. Kumbuka mfugaji, ukiwa unaokota mayai kama kila siku kuku wako kila mayai matatu kwa mwezi, unakuwa umepoteza hela nyingi sana. Pia mayai haya yanakuwa imara vizuri sana kwa sababu hayawezi kuchanganyana na kinyesi. Na ukotoaji wa mayai ni rahisi sana kwa sababu unaweza ukaokota jioni unapotoka kazini, unaweza ukaokota muda wote unaotaka. Pia uwezi kuwasumbua kuku kwamba unaingia kuokota mayai. Kingine, advantage kubwa ya banda hili ni kwamba unaweza kumtumia mfanyakazi mmoja kwa ajili ya kutunza kuku mpaka 10,000, kwa sababu ni issue ya kuweka chakula peke yake na kuangalia hali ya kuku inaendaje. Hata kama ni mama yuko nyumbani, anaweza akahudumia kuku zaidi ya kuku 2,000 kwa wakati mmoja. Sio sawa na kama akiamka asubuhi aoshe vyombo 24, aweze kuweka maji, afanye nini, unakuta amechelewa tena kuhudumia kuku. Hapa unachokuwa unafanya ni kwamba ni kuokota mayai, kazi kubwa, na kuweka chakula kwa wakati sahihi. Kumbuka, unaweza kuamka asubuhi saa 12 ukaweka chakula. Kazi yako ya asubuhi ni kuweka chakula. Au vipi unaweza kumtumia mfanyakazi wa nyumbani ambaye ni dada wa watoto akaweza kuhudumia kuku mpaka 1,000, kwa sababu ni kitendo cha kuchota chakula na kuweka kwenye feeder zetu kama hizi za kisasa. Alafu hizi faida nyingine ya feeder zetu, hatupotezi chakula kwenye feeder zetu. Kumbuka, kama unatumia banda la chini, chakula kinapotea kingi sana. Kumbuka, kuku anakula kwa gramu. Ukiweza kuwa unapoteza gramu labda 220 kwa siku, umepoteza kama umefuga kuku 100 bila kujua kwamba umepoteza kwenye maranda. Chakula chetu kunachokiweka hapa kinakuwa kiko feeding, kuku anakula, wanamaliza chote kwa wakati mmoja. Kuku anakula kutokana na umri wake. Kuku ambaye anataga anakula gramu 125 kwa kuku mmoja. Kwa hiyo kama unataka kujua kuku wako watakula gramu ngapi, unachukua 125, unazidisha mara idadi ya kuku, unagawa kwa 1,000, unapata kilo ngapi wataweza kupata kuku wako kwa siku moja. Pia sisi ninavyokuambia, tuna elimu ya ufugaji kwamba tunaweza kumsaidia mfugaji kwa labda kuna ile system ya hydroponic, kuna ile hazola.
tunatumia kuna ile formula zetu tunaziuza shilingi 20,000 kwa ajili ya kufanya chakula kuku mwenyewe. Kwa hiyo gharama tunapunguza kwa asilimia kubwa zaidi sana. Hizo formula mtu akitaja apige simu popote alipo, tunaanza soft copy, tuna hard copy, zote anaweza tukamtumia. Tunawakaribisha kwenye kazi nzuri ya Child Kuku Farm kwa ajili ya mabanda ya kisasa kama hii local cage. Tunatumia eneo dogo kuzalisha kuku wengi kwa pamoja, kwa mmoja. Tunapunguza hizo gharama za kuendesha mradi wako, na pia tunawakaribisha Child Kuku Farm watembelee mashambani kwetu, na karibu wajifunze kwenye channel yetu. Subscribe channel yetu hapa ili waweze kuona masomo yanayoendelea. Pia sio kwamba tuna local cage peke yake, kuna cage za Kichina pia tunazo, ambazo tunauza ya kuku 128 na kuku 96, zote zinakuwepo. Kwa hiyo inategemea wewe unataka nini. Tofauti ya local cage na ya Kichina au hizi za Israel tunazouza sisi ni kwamba hizi zina umbo la shape ya hay, hizi hapa zina umbo la uimara. Kwa hiyo natumia nafasi ndogo kwa kuku wengi, utatumia nafasi kubwa kwa kuku wengi pia, lakini zote ni za kisasa. Tunawakaribisha sana Child Kuku Farm, wafuge kibiashara.